Tuko katika uchambuzi wa kitabu ama wa riwaya yetu, riwaya ya Chozi la Heri. Riwaya ya Chozi la Heri, tunachambua kitabu hiki. Na riwaya hii ya Chozi la Heri imeandikwa na Assumpta Matei. Assumpta Matei ndio mwandishi wa riwaya hii, riwaya ya Chozi la Heri. Riwaya ya Chozi la Heri. Kwa hiyo katika uchambuzi wetu moja kwa moja tunaelekea katika sura ya kwanza. Ni matukio gani ambayo yametokea katika sura ya kwanza? Tunaanza na ploti ama tunaanza na mfululizo wa matukio katika riwaya hii. Na kitu cha kwanza ambacho tutakiangalia ni sura ya kwanza. Katika sura ya kwanza kuna matukio gani? Kwa hiyo matukio yanayojitokeza ni kama ifuatavyo. Katika sura ya kwanza tunapata kwamba mhusika mkuu Ridha, tunaona amesimama, anahuzunika, ana maumivu makali ya huzuni ama kwa huzuni aliyoipata kutokana na kupoteza familia yake. Tunamwona Ridha amesimama, ana huzuni kali kutokana na kupoteza familia yake na janga ama kwa janga la moto. Ridha inasemekana ama tunaona katika hadithi kwamba Ridha familia yake imeteketezwa. Familia yake imeteketezwa na majirani zake. Na tunaonyeshwa katika hadithi kwamba kilichosababisha familia ya Ridha kuteketea ni kwa sababu wao walimuunga mkono kiongozi mwanamke ambaye amepita katika uchaguzi na kuwa kiongozi wa nchi. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo lingine pia ni kwamba Ridha pamoja na familia yake, wao walikuwa wageni katika sehemu hii ama katika eneo hili ambalo walikuwa wakiishi, eneo linaloitwa msitu wa Heri. Kwa hiyo tunaona kwamba Ridha amechomewa nyumba yake. Nyumba yake imeungua, na kilichoungua ndani ni mali yake yote pamoja na mkewe, watoto wake wawili, mkaza mwanawe na mjukuu wake. Hawa ndio watu ambao wameungua ama wameteketea katika mkasa huu wa moto. Hawa ni watu ambao wameangamia katika mkasa huu wa moto. Hilo ni jambo la kusikitisha ambalo lilimpata Ridha. Ndio maana hadithi inapoanza Ridha anaonekana ana huzuni, ana majuto, ana simanzi kutokana na janga hili lililompata Ridha. Tunaambiwa kwamba kabla ya mkasa huu kutokea, kuna vitu vilitokea na Ridha ni kama alifahamu kwamba kwa mbali kuna jambo baya linakuja. Tunaambiwa kwamba kabla ya mkasa huu wa moto kutokea, kabla ya Ridha kupoteza familia yake katika mkasa wa moto, tunaona kwamba pale nyumbani kuna siku Ridha aliwahi kusikia sauti za bundi, sauti za ndege wale bundi. Bundi ni ndege ambaye akilia huwa kuna ishara kwamba kuna kitu kibaya kitatokea karibuni. Kwa hiyo Ridha aliwahi kumsikia bundi akilia pale nyumbani, na aliwahi kumwelezea mke wake ambaye ni Terry. Na tunaambiwa kwamba Terry alijaribu kuzungumza na Ridha ajiepushe na fikra hizo, kwani hizo zilikuwa ni fikra za kishirikina. Kwa hiyo Ridha alipoteza familia yake, na katika familia hii ambayo aliyopoteza, tunaona kwamba Ridha alimpoteza mkewe,
alipoteza watoto wake wawili, na pia Ridha alipoteza mkaza mwanawe, na akapoteza pia mjukuu wake. Kwa hiyo hawa ni watu ambao walipotea, ama ni watu ambao waliangamia katika mkasa huu wa moto ambao unamhuzunisha sana na unamsikitisha sana Ridha pale mwanzo mwanzo wa hadithi, ama unapoisoma hadithi katika sura ya kwanza, mwanzo mwanzo wa hadithi katika sura ya kwanza. Kitu kingine ambacho kinajitokeza katika hadithi hii ama katika riwaya hii katika sura ya kwanza ni kwamba Ridha hakuwa mkazi halisi wa msitu wa Heri. Mkasa huu uliotokea umetokea katika sehemu inayoitwa msitu wa Heri. Lakini Ridha kwao haswa ilikuwa sio msitu wa Heri. Msitu wa Heri ni sehemu ambao walikuja wakaja wakaishi, lakini kwao hasa Ridha sio msitu wa Heri. Na inasemekana kwamba Ridha alitokea sehemu moja inayoitwa Ukungu. Katika sehemu hiyo tunaambiwa kwamba Ridha kabla ya wao kuhamia katika msitu wa Heri, tunaambiwa kwamba katika sehemu ambayo walikuwa wakiishi ambayo ni Ukungu, baba yao mzee Mwimo Msubili alikuwa na wake 12 na alizaa watoto wengi, na sehemu ilikuwa haitoshi, shamba ilikuwa ama shamba lile lilokuwa akiishi lilikuwa halitoshi, na mzee Mwimo Msubili ilimuia vigumu sana kulisha familia nzima ama kulisha vinywa vyote hivi ambavyo vinapatikana katika familia yake. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mzee Mwimo Msubili, kitu alichokifanya baba yake Ridha huyo, kitu alichokifanya ni kwamba alihamisha ama alihamisha wake wawili wa mwisho, wake zake wawili wa mwisho akiwemo mamake Ridha, aliwahamisha akienda akawapeleka sehemu moja inayoitwa msitu wa Heri. Hapa msitu wa Heri ndipo walipoishi kuanzia Ridha ni mdogo. Ridha akasoma, akamaliza, akaoa, akajenga, mpaka hivi sasa Ridha anachomewa aila yake au familia yake inayoangamia kwa mkasa wa moto. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu ulizingatie. Kwa hiyo Ridha alihamia msitu wa Heri akiwa mdogo pamoja na mamake, kwa sababu baba yao aliwatuma kuja kuishi msitu wa Heri, kwa sababu kule walipokuwa wakiishi na baba yao ardhi ilikuwa ni ndogo na watu walikuwa ni wengi. Kwa hiyo akabidi awapunguze wake wake ama wake zake wawili wa mwisho, akawaleta katika sehemu inayoitwa msitu wa Heri. Tunaambiwa Ridha alipokuja katika msitu wa Heri pamoja na mamake, waliishi pale, lakini kuanzia Ridha ni mdogo, watu waliokuwa wakiishi msitu wa Heri hawakuwapokelea vizuri. Na nikisema hivyo nina maana kwamba Ridha alipokuwa akiishi, alipokuja msitu wa Heri, hususan watoto wenzake hawakufurahi sana. Hawakufurahi sana. Na tunaona kwamba Ridha hata alipokuwa anakwenda shule, watoto wenzake walikuwa hawataki kucheza na Ridha. Wanafunzi wale walikuwa hawataki kucheza na Ridha. Na kuna baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wachokozi pale ndani. Baadhi ya wanafunzi waliokuwa wachokozi pale shuleni walikuwa wakimchokoza Ridha kama mfuata mvua. Walibandikwa jina. Ridha alibandikwa jina, akaitwa mfuata mvua. Na wanafunzi wengine pia walimuita Ridha kwamba amekuja, au walikuwa wakimwambia Ridha kuwa alikuja shule ama amekuja pale shule lengo na madhumuni ili awashinde kwenye mitihani yote. Ridha alikuwa ni mwanafunzi mwerevu, alikuwa ni kijana mwerevu. Kwa hiyo wanafunzi wengine walipoona Ridha anawashinda sana katika mitihani ya shule, walikuja na maneno ya kukera. Walikuwa wakimwambia Ridha kwamba yeye amekuja kwenye ile shule ili kuwashinda mitihani yote. Na pia Ridha amekuja pale ili kuwaibia kalamu zao. Ridha alipoambiwa maneno haya, tunaona katika hadithi kwamba alikimbia, alibeba mkoba wake akakimbia kwa mamake, akalia sana, lakini mamake alikuja shule akaongea na mwalimu na jambo hilo likasuluhishwa. Ridha akabaki shule akasoma
akafanikiwa mpaka akawa daktari. Na baada ya kuwa daktari, tunaambiwa kwamba Ridhaa alioa mwanamke anayeitwa Terry. Terry ndo akawa ni mke wake, na tunaambiwa Terry alizaa na Ridhaa, na baadhi ya watoto ambao alizaa nao waliteketea katika mkasa huu wa moto, isipokuwa Mwangeka, mtoto wake mmoja wa kiume ambaye alikuwa ng'ambo. Jambo lingine ambalo unafaa ulizingatia ama unafaa ulifahamu ni kwamba Ridhaa alipokuwa anaishi katika msitu wa Heri, aliwahi kununua kiwanja, na kiwanja hiki tunaambiwa Ridhaa alikinunua kwa dadake Mzee Kedi, na Mzee Kedi ndiye aliyemsaidia Ridhaa kununua kiwanja hiki ama shamba hili. Na tunaambiwa mtoto wa Mzee Kedi ndiye aliyesimamia ujenzi wa nyumba ya Ridhaa, jumba lake la kifahari. Mtoto wa Mzee Kedi ndiye aliyesimamia jumba hili kujengwa mpaka likakamilika. Kitu kilichomshangaza Ridhaa ni kwamba kwa nini watu hawa ambao waliishi nao vizuri baadaye walikuja wakamgeuka na kumchomea nyumba yake na kuiangamiza familia yake. Hili ni jambo ambalo lilimtokea Ridhaa katika aya ama katika sura hii ya kwanza. Jambo lingine ambalo unafaa ulizingatie ama unafaa ulifahamu katika riwaya hii, hususan katika sura ya kwanza, tunaona kwamba Ridhaa huyu tunaambiwa familia yake iliungua katika mkasa wa moto, lakini kuna mtu mmoja ambaye alibahatika kuponea chupuchupu na mkasa huu wa moto, kwa sababu hakuwepo nyumbani. Kuna mtu aliponea katika mkasa huu wa moto, na mtu huyo anaitwa ni Mwangeka. Mwangeka mwanawe Ridhaa ni mtoto wa pekee ambaye hakuungua katika mkasa wa moto, hakuangamia katika mkasa wa moto. Na tunaambiwa sababu iliyomfanya Ridhaa asiungue ama asiangamie katika mkasa wa moto ni kwa sababu Mwangeka alikuwa yuko ng'ambo anadumisha usalama. Mwangeka alikuwa yuko ng'ambo anadumisha usalama. Kwa hiyo yeye hakuwa miongoni mwa watu ambao waliangamia katika mkasa wa moto. Lakini Mwangeka huyu mkewe Lili aliangamia katika mkasa huu, na vile vile mwanawe Beki aliungua katika mkasa huu wa moto. Jambo lingine ambalo linajitokeza katika hadithi hii ama katika sura hii ni kwamba mbali na Ridhaa kupoteza jumba lake la kifahari, kuchomwa na aila yake pia kuangamia katika mkasa huo wa moto, tunaambiwa kwamba Ridhaa pia alipoteza majumba yake matano. Kuna majumba yake matano ambayo yaliangamizwa na serikali. Yaliangamizwa vipi na serikali? Tunaambiwa Ridhaa miongoni mwa majumba yake ambayo yaliangamia ni yale majumba 20 ambayo yalibomolewa na serikali. Kwa nini? Kwa sababu yalijengwa sehemu ambayo kulistahili kupita barabara. Na pia majumba haya baadhi yao yalijengwa maeneo ambayo chini yake kulikuwa na vigingi vya nyaya za stima. Kwa hiyo serikali ilitoa notice kwa mara ya kwanza, na mabwanyenye waliokuwa wanamiliki majumba yale hawakuchukulia makini sana habari zile, na wengine walikuwa wakitoa hongo hadharani, ilhali wengine walitishia kuishtaki serikali. Lakini hatimaye tunaambiwa majumba haya 20 yalibomolewa, na katika majumba haya 20 majumba matano yalikuwa ni ya Ridhaa. Kuna matatu yalibomolewa na mengine mawili yakabomolewa. Kwa hiyo Ridhaa alikuwa amepata hasara kubwa kutokana na mikasa hii iliyomtokea. Kwa hiyo unaweza kuona
jinsi mambo ilivyokuwa yanakwenda ndivyo sivyo kwa ridhaa. Kwanza, amechomewa jumba lake la kifahari. Pili, aila yake, familia yake yote inaungua kasoro mtoto mmoja tu, ambaye ni Mwangeka, ambaye alikuwa ng'ambo. Tatu, majumba yake mengine matano yanabomolewa na serikali. Kwa nini? Kwa sababu yalijengwa sehemu ambayo kulistahili kupita barabara, na mengine yalijengwa sehemu ambayo chini yake kulikuwa na vigingi vya nyaya za stima, na serikali ilibidi ibomoe majumba haya ili waendelee kufanya kazi zao. Kwa hiyo hii ndiyo sura ya kwanza inavyojitokeza katika riwaya yetu ya Chozi la Heri. Hii ndiyo sura ya kwanza inayojitokeza katika riwaya yetu ya Chozi la Heri.